Shule zote humu nchini zimefunguliwa rasmi hii leo tayari kuanza masomo ya muhula wa pili. Hata hivyo, baadhi ya maeneo yaliyoathirika na mafuriko kama vile Baringo Kusini, shule 10 hazitafunguliwa kwani ziko katika hali mbaya, huku zingine zikitumika kuwapa hifadhi waathiriwa wa mafuriko katika eneo hilo. Mariana Muli anaarifu. Asilimia kubwa ya shule humu nchini zimerejelea masomo ya muhula wa pili hii leo. Hata hivyo, shule 10 zilizoathirika na mafuriko huko Baringo Kusini na ambazo zinawapa hifadhi zaidi ya familia 2000 hazitofunguliwa. Hiyo ni madhara makubwa sana community hii wamesema, na tunataka kueleza taifa kwamba wawekwe katika idadi ya wale hawatafungua shule, lakini pia wawekwe idadi ya wale watajengewa manyumba. Kwingineko katika bonde la Ufa, viongozi wa Kenya Kwanza kutoka eneo hilo wameitaka serikali kupitia Wizara ya Elimu kutoa fedha za dharura kukarabati madarasa na miundo misingi iliyoharibiwa na mvua ya mafuriko kabla ya wanafunzi kuanza masomo ya muhula wa pili. Wakizungumza kwenye hafla mbalimbali Jumapili katika eneo bunge la Engwena Mosop, viongozi hao wametoa wito kwa serikali kutoa michakato itakayowasaidia wazazi walioathirika kulipa karo bila kutatizika. I want to also challenge the ministry to release the funds. There is emergency funds that has been allocated. We want to request that those funds will be expedited so that we can use those funds to repair the schools and also the roads. Tusirudishe wanafunzi nyumbani kwa sababu ya maneno ya fisi. Itakuwa shida kwa sababu hii mafuriko mvua kila wakati. At least parents and teachers wasungumze, watoe payment plan, wanafunzi wabaki shuleni. Katika kaunti ya Meru, viongozi wa dini wameelezea wasiwasi wao kwa kufunguliwa kwa shule hii leo kwani maji ni mengi, huku wakitoa wito kwa serikali kuhakikisha usalama wa watoto barabarani na hata shuleni. Sehemu nyingi cha Kenya hata maji hayafungua, lakini tunajua kuna shule ambaye kunajaa maji. Tunaomba pia watoto wao pia watafutiwe mahali pa kusomea ili waweze kuenda pamoja na wengine. Hatimaye, mwenyekiti wa kamati ya usafiri na miundo misingi katika bunge la kitaifa George Kariuki amesema kuwa mamlaka ya kitaifa usalama barabarani imeamrishwa kuhakikisha kwamba magari pekee yaliyotimiza sheria za barabarani ndiyo atakayokubaliwa kuwasafisha wanafunzi. Akizungumza katika hafla hiyo, mbunge wa Gishugu Gishimu Gibenji amesema shule katika eneo bunge hilo zipo tayari kwa ufunguzi wa shule, huku akiwatahadharisha madereva kuwa makini barabarani. Serikali ilitangaza shule zote kufunguliwa hii leo baada ya ufunguzi kuahirishwa kwa wiki moja kutokana na mafuriko yaliyokuwa kishuhudiwa nchini. Mariana Muli, NTV.